wakati tulianza kupanua hii bandari, tulikuwa na container milioni 20 ambazo zilikuwa zinafika hapa. Kwa sababu ya kupanua hii bandari, kwa sababu ya kujenga hiyo reli ambaye tumejenga, usafiri wa makontena ambaye inapitia Mombasa sasa, ambaye zamani haikuwa inapitia hapa, ilikuwa inaenda kwingine, imepanda karibu double. Na SGR haiwezi beba hiyo yote. Hiyo makontena mengine yote inapanda na inapelekwa na malori. Jameni, every single day. Kama huo sio unafiki ya kudanganya wa Kenya ati ndio upigiwe makofi na ndio utukane wengine, hiyo ni nini? Eh? Hiyo ni nini? Upanuzi wa bandari umesababisha watu wengine waandikwe. Railway imehakikisha watu wengine pia wameandikwa. Jameni, tusiwe watu ambao tutagonganisha wananchi kwa mambo ya uongo. Tuataka kuhakikisha ya kwamba tunafanya yale ambaye itainua hali ya wananchi wetu. Miza. Sisi hatupigani na mtu. Sisi tuapigana na umaskini na ukosefu wa kazi. Hawa ndio adui wetu. Sisi tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Sisi tunataka wananchi wapendane, washirikiane na wajue ya kwamba taabu ya Mkenya moja, awe Mkikuyu, Mukamba, Mugiriama, Mudigo, Mjaluo, Mkamba, shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya. Eh? Kwani kuna njaa inajua timbo ya Mjaluo na haijui tumbo ya Mudigo? Kunae? Eh? Kunae kweli? Eh? Njaa ni njaa jameni. Eh? Ukienda hospitali na umeanguka na gari ama umeanguka na bodaboda pale, na inasemekana unataka damu, nani anakuuliza wewe ni Mjaluo Mkikuyu ndio tuende? Tuende kwa draw tujue hii ndio damu yako. Si unawekwa A, B, sijui O, kulingana na yako, si ndio? Jameni, tusiwe watu wa kudanganywa na watu hapa. Tuataka wa Kenya wawe kitu kimoja, washerekee na wafurahie nchi yao. Eh? Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Tutashirikiana pamoja.